Lord Wolf. Wolf, you. When you do Nangesao, Wolf, Narto Fatiran, the reduce Boying Bofundi, you do Nangesao, when you say yes, I get out. Vanessa Bakindo Tones in Alamokani Languetta Baybalo, Rewinedaja Le Haroha, is a Nizabak and the Zenuzinu Zenku, Nizalamaizu, Dotona da Janato Roha, Rewinedujana Maduja Roha, Dotso tended one Okongato tended one Emilanguetta Baybalo. Aba de tsone milango iba no wa rotu yo botasi kwa tsudu wo ho nda wo ndene juani roha tsikale ya borizi wa roba zizi wakapa tsudu ya kapa tsure ndaje wakatori wo nda jalaro eba aba ata saba de jamila kapa tsudu bia tsenyani ali de dulange sa ba no ba se nem ne stia so ili yo wo fu no na ba la lazim ni sami ba bititi wo neleza wo ye puo yinu ngemjo jando wo suliza head dress yanjo kaitoa shakika ye dunia. Wanadamu kwa tuelewa, iduna gendao, iduna gesao. Ngomjuo kabasa ino. Inamla rilio bufundi. Ngomongo danje njoke fumbabasa, rahana inutse nene fumbabasa. Sharahane janja iho. Iwane ngomjuo kana, kabatubi la usiku. Yaina mngu ya juu habotasi ya buwa Facebook. Yembe ngu ya mwandu mngu ya tolia wo. Ngu, yendo be ya hafa. Yendo be udzikwa. Yendo. Tidugu rakanizo, tidugu zakaya, mtume hazamba, hamba nina alama tisaru mazala mazakia, mtume de hamba, ikekia mange jao, iduna ngeza, mtume de hamba, hamba kathara tumauta tulimufaja, ze mautiza ghafula, ze mautiza surprise nga juu kazinji. Si wandu waka ulinde, uke mro langu ufwezi, nga juu nga na surprise, ja, mbaba ndo bimba, mzadza ndo bita, emwana ndo bita, mwana mshuwa ndo bita, ha, mtume de hazamba, mauta tulimufaja. Tumeneza, ukekeki ya mange jawa ilunange sawo, ze mautiza ghafula. Ghafula basa fetiri kuwa ni surprise, gwa, shituisi jatu, gwa. Mtu kaka nafikile, walaka kufikilia, asipara, hey, dini yafaki, ayy. Mama ule yafaki, ayy. Naka tikami na waijana, ayy. Vujana tile guwa na wai, ayy. Fulani yafaki, ayy, basi, Allah. Gojoka basa, Facebook mrungu riyo, haini samuri anjia. Gutsonema nanya awe manzani wahe awundu gutswandisa gutsona nalilahi rajul ah fulani hakamru mwema fulani hakamru ndi hadisi lwa Facebook na wandu wendelea na wanswi na wandu wendelea na ukufu na wandu kwatujira konesi wandu kutujoka bana towezi buya de mru ya rendechi na balainzo abili bale mru ngufo wandu kutujoka ujade mwananya ya mru shek na balainzo araru mru ngufo na mru kaziji. Anuntu juwa bano wanadamu nguanzo wa ishelezizu wa jukabanedu nange sawo. Mimi nsuele, ibano wa nguwa juwa ishelezizu wa jukabanedu nange sawo. Ina mizori wa nao. Ah, mkutu juwa kujapu mananya shewe ya nsuabili mrabilo hafu. Ah, idu nange sawo, bidire zari jukomeye. Mtu juwa kanga mbinguwa na zari guwa uda mamiche. Ibano kamutundo buwa ya zeze, kamutundo na zahabari su Facebook. Kabatubi la usiku wa bure. Watina ukare juwa hapo tasiri wa Facebook, ngari tungo wono. Fulana fiwa. Izo karja kanis. Bufu, sivana nrupia, wajoka ufa, mani karja haraya. Wajoka ufa, shika zjakaya. Siubita inseme nirisha ukaho mjini wa fundu. Siubita mwezi na mezi, rambiwa ukaho mjini wa fundu. Siubita mna panza rambilo kama mzaza fulani. Aurambilo mwana mafulani, siubita mwana. Shaba! Inu usiku botasi, womtana wajio, ningatungo na fulani hapi bilie. Afiwa. Pula nafi bilie, afiwa. Pula nafi bilie, afiwa. Ya Rabbi. Izi nsila zila alama mchuma zifuwa. Zindizu mchuma ya zamba. Kathiratu mauta tulimufaja. Ze mauti za ghafla. Zinji. Haizo, ngariziwa nao. Hino usiku. Ketina moto. Ketina mbaba. Ketina mzadze. Shangariziwa nao. Shahari maizo pia. Wanadamu. Kwa tina haja. Wabe mafiti. Anadam kotsega dani banunga ritiniwa inambile ukana avertise banunga ranzero sheleziziwa chakatsukirira lewa banunga sheleziziwa banumala kulmauti kajanguru ngoroho ya mwanadamu mala kulmauti yekajanguru ngoroho ya mwanadamu yehusa mruma suala tsela je ah mala kulmauti yehusa mruma suala subhanallah alazim nambezem partager video ne bangue très important rahane jawasuli za hendu session mushinda rasambabi ranzi. Mais il y a très important. Rejecher les idées. Nous avons partagé la vidéo. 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 Nous avons partagé la vidéo.
Mwenyezi Mungu na jeni mrudushi na partaje video ya leo hakuu haina kote. Mwenyezi Mungu mkifadhilize mauti za surprise za ghafula zinu. Mungu mnike mwisho mwema. Ya jene ya hisendo duniani na akhira. Mungu mnike mwisho mwema ya msiti iridwe na akhira. Mwenyezi Mungu mtukuza mnike baraka na maisha mema. Ya Rabbal Alamin hauka mguto fanya njema ya darasa inu. Ya uye video inu wasuili wanada mwenji harumedu na inu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Subhanallah. Nasiba nu malakul mauti kajangura nguruhu ya mwanadamu. Malakul mauti. Ikajangura nguruhu ya mwanadamu. Yekambia mruka. Tsuvesha barua ya kuja isoma. Mraba barua. Uitsuveshia letra. Kwa isoma. Mrushangaya. Nini bu malakul mauti? Hunira barua. Tsuvera letra. Tsuvera ya barua na kauja. Tsuhujulizo kanga ngamunjo. Mabashi nja zinju. Nja juwa kamujwa kaufalewo. Nja juwa kamujwa kaufabasa. Mwanadamu ya ushangaye. Kama la kulimauti wazi isa mundu. Yeboko ma la kulimauti. Haina usiku. Chaque jour. Yewure manana mwanadamu 5 fois par jour. Ha? Chaque jour. Yehangali ya haina nyumba 60 fois. Bof. Chaque jour. Ye nyumba ulala obu mzati. Aubu mwana mshuhangu bu mtazangu. Na mime nyumba lala. Nubahanu wala lala. Haina nyumba ilo duniani. Haina bahanu wala lala mungu. Malakul mauti. Yehuangalia ye nyumba iyo. Suasandifuwa parujo. Yabu ya hangalia. Yende ujwe na mna angalia. Yo pisansi mungude ya mneka. Yo pisansi mungude. Haina mrugene pisansi ya nikio. Haina mrugene bahati neze mfune ya nikio. Yehangalia suasandifuwa shakushuwa. Haina nyumba ya mzima nasi. لا إله إلا الله. يو يانغالي. جيب. ملك الموت يدنيا إنو ريشيو. إنو هما وانا نيانسو. مريا كذابو مهونو جوجاو يانغالي يو ينيانسو. إنو نجدو هونو نجدو جاو. يدو يبيا رجيهو. يدنيا إنو بيا. ريشيو. ديفا ملك الموت. ولو كورنغازرو. هما ديلي جانزالام. أندو مهونو. يدنا إنو بيا. Ino malakul mauti atu etorongo muhono jafanja. Do muhono ja. Kaza jao, di edu napi, adu angala jao. Ama mru wani wangalu wananyanto lo muhono. Bofu, sikwambia kande muondanti. De muondanti ye ino. Malakul mauti, ikakazo muhono ja yoto fanyama wananyanto lo banjangutu angalia. Malakul mauti, nguri juwa si isi, rahanu wadada tuwariza. Aha. Wallahi lazi. Malakul mauti. Asirijua fete plus kenu ngurijuo rahana siwasi. Ngurijuo rahana wazaza hatu na wababa hatu na wanrosha hatu. Malakul mauti. Ungujuo katirila lao. Ngujuo katirijuo hao. Ngujuo katirijuo nirinjawa mshanani. Ngujuo katirila umbahendu. Izo pia ngujuo. Ngutuangalaja. Mriakazaja ngutuangalaja. Ngujuo katuela ngujuo, tuela ngulo. Gurangali. 24 sur 24 heures ngutuangalaja. Sola ngulo ngujuho ngwendo ngufonje kutola ngali. Ah. Yeka handi lwa renge roho ya mru. Yeka ndo mzisa. Ewa ngeenda. Yemru rijuho rahano wadadza hatu. Ujui horila lawa ni shorila wane. Hata ngujuho sekre wakwa tatatu kwa tuzeju. Ngujuho hata ze sekre owa mrashatu kwa tuzeju. Malakulma. Ngujuho peya. Ze sekre. Kabati mahali, yekambi lwa rengero ya fulani, ya sangu juu, engenda, engenda. Ya sangu, yekena kaudozo nguli ya tali, ya sangu juu, engenda, engulo, ngulalo, ya kumulo ujese nangopi. Subhanallah lazim. Ili nendele, shileza minuiti, rujo wa suili, umahaladanzoni wa suili. Basi, subhanallah lazim, miyazi mguna rikifadhi, miyazi mguya rawuni, miyazi mguya rinike sitara, miyazi mguya rijeleza khaira rinike baraka, miyazi mguya risitira ribe musumema. Basi malakul mauti yaure manana mrushe fuba. Ani de patri 5 fois par jour. Ngudambi ya mruta. Mungami vano. Ah. Haina usiku. Wachasi. Mrubira na nae. 5 fois par jour. Chaque jour. Suvira na malakul mauti 5 fois par jour. Ye dunia. Pi ye dunia kamili. Ye ngubira na uji. Yende uju. Bofu. Wewe. Woy. Mimi. Suvira na malakul mauti 5 fois par jour. Yoka ikiri utimizi jurne, rahawe javirana na malakul mauti. Yoka ikiri rahuanza rakujanza. Karitu mwona au karitu jovuba marife. Ayika mrungudu mwona kwa chasevi rila mru, mrato jovufa.
يكمل مقوهم بنو عار دونغ مونا بيا ريفيرنا ناية مرات تشوفه كولا ملا كل موت يتصور مرات تشوف شام مقوهم بناز كارتشوم مون شاينو سكوسو بيرنا سقفو وتراسيم روبيرنا وظهور مروبيرنا ولانسوير مروبيرنا ها ها يا بيو رونغ زمر وي يهام يهابين ريني سبوتا ميرا هنجبلوني هورنجي روهو مغوني كاشانسي يشيليكا ومتانا نجوكو بيرانا ويتسين يشيليكا تاميلان برنجة رترابي ومتانا نجوكو بيرانا نمروتان نعبيا مروريكا سابوتا ميميدو لما لكل موت نكو رنجة زيروه نو نم بيرانا ناو ننجبلوان رنجة روهو هيو أمويندو يشيلي يكا تاميلاني ووالب مهاريبي تاميلان رنجة ويزا ووفا ينجي ما ينبابي أباكي يمهاريبي جا عبيرانا نمرو sabu mido la mala kul moti ngambirano na wewe mwenzangu haya banamdiro huna mnarenge mraje roho na watsibirano nawe nje urenga ukanjalwa ni mungu ni renge banamnarenge wanraji yewe shileye ile ensha chele katamula bona ensha bonjo kopirano nawe ah ina mnai yema siku yaja urudubirano nawe gondo walale ubirano nawe pomasi yewe sabu tawe gondo walale yabo njalwa ndange roho za utubi ufanya nje marawe jalala ba kutuju eba pota singojo Mjambilo ni hurengi rahale tasele jaja utuju. Subhanallah wazi. Chaque jour, 5 fois. 5 fois. Nasireti ya projireti ya jau mahani mwezi ujao. Ya Allah. Malakuni moti mtura ngalaja uja. Nasireti ya mwezi ujao. Kubezo watubi ya wahaba nedu nangesao. Kubeze wa staghafiru. La ilaha illallah. Basi, kama lakuni moti ajangure ngoro ya manadamu. Ilinende leye puwe inu rijwa hitimi zira jonji ya hula hasa tena. Mungoni mwe, la hawla la kutila billahi, subhanallah. Ika jangura ngoro huye hambi ya mrukana, baathu laka risala. Tihwere ya barua, ukatama mjondrenge roho, mwanada mwe ushanga, malakul mauti, unere ya barua ndaye. Woko minja juwaka mjoka ufabasa, uto njubi ya banunga mrukandrenge roho. Mala kul moti ambashe tukera baro. Alam tara fulanan wa fulanan. Mala kul moti ambi mru. Yekujaka wena fulani, wakaudula na wenae. Yekujaka ufanya hazi wena fulani, mwaka ujulana. Yekuja unokatira gero wae. Ha? Ila barua na kwere. Ha? Ila barua. Ila message. Ila letter na kwere. Yikutweshela fulani wadola la wenae. Yikutweshela kabala hafu. Asha wala hafu. Bahi wala midamna mrangiru wa malakul mauti. Ila barua na kwerea wewe mwanzani wae. Kujawana hadisa. Ila barua. Kajakutoshe barua ila. Ila barua na kwerea. Yikutu unuondu maka wadzima wadweshenu wakati fulani hafu fulani jafu fulani. Zila barua zila kutakaudwezelewa. Zila mesaji. Kujakaudwezelewa wewe. Hini wakati wajua fulani hafu, mdata fulani, mbaba fulani, mjomba fulani, mwana fulani. Yekuja kaili waze mesaji zila. Uka wala wala tira ngenzi na ure jaini mrenge tena. Shabonda we. Wili unju kuja. Ah. Iza hamalta ila lkuguri janaza. Faalambi enaka baada mahmul. Wanadamu. Ika hurwa ya janaza. Ngonu wazige. Mruji lili ya yeye. Mrujifikiria yeye. Mrujitwaliza yeye. Uka, valejo kauralwa maudu. Na minarwa ya janaza. Abudu mada wale kesti. Ika mafundu. Mruka lili ya hafa. Mruji lili ya yeye. Uka, wola hasa hafu wole. Wola hasa hawa wanoenda mne roho ila wawo. Zetabu za mla wa duniani. Sabu hasa wono. Wola iza hasa wono. Je, wola ya hafa. والله العظيم يكسي ونادم غارجوا زنرونغو يس بس كما فم كارجدو كان سوسيه هافا مرجدو جليليا اي مرجدو جليليا اي يتو زبرين ولا ديجا صابر ترو ايتاب غراف ويركو جابيرا ايتاب نز ولا هاو نوز سورو يا زمان كل موت ديجا سازو منتبه صح حبيري ايتاب يو ديجا صابري Rekaika nyangu, rekaika nziru, tabwasi haiviri. Wewe watuhufu. Wera kujabira etapuyo. Hoto onaze surazama la kulmauti wizu. Yuhito joto shaike domro wa jahannamu.
Yusuf anambia Mtume Ibrahim ayuzo waye Mtume Ibrahim alayhi salam wonde yambia kulmoto kakunonesa zisura zaho kanguja hubalo usiungo rongo mrumu muri mrondo mroni umrangacha ano tunonesa sura njema njema kangu rongo mrumu ema wa furaha wa mbevonia zisura ya nziro kangu rongo mrumuja yoko kuja mala kulmoto yamba kuna ushinda uresiste Mtume Ibrahim Mtume Madami amedawe kuna ushinda uresiste la hawla wala quwwata illa billah kutoshin Mtume Ibrahim uluna iman tunoshin Mtu Ibrahim ambilu atinze mwanae. Ismaila ya tuka muhara ya renge mwana mkazabwanti ili atinze. Mwanae. Mtu Ibrahim imani ya mfuyo. Mbanjahara. Chakuna ushinga. Unangalia mima la kuna mauti. Zisuruwa ikati damrango mnuroko jau. Kuna ushinga. Ambeeni ijenunes. Mala kuna mauti hojitowe vizajiahe namna ikukaya. Imatu, imbuwa, zisuruwa ya leji. Mtu Ibrahim hatuwa wantavu bama. Direct abama. Ini muari direct ya katuja babari jiro dunia. Kaja rongozi wani malakul mauti. Dotone suraya. Malakul mauti ame manuhones. Malakul mauti ho shanje vizaj. Mtu Ibrahima hao wanti. Ya imanalo niyo pia ne kuruwa jine izo pia udungo isha mtu Ibrahima ya jawima. Hao wanta fubama. Mtu Ibrahima udungo mishafu mbula numekuruwa. Hao habama. Hafubama katuja babari jiro. Habi tsi wanti bala katupe baba. Malakul motar da di changer ce sura reje normal. Normal. Da so katim tumbro ima ya lamuha. Alamuha. Ha ono malakul moti ze sura normal ibsi. Ha mwambi ya bu malakul mo. Inga bu manada mu dunia. Ya tu shidangale ze sura zila. Ha! Izi le sura ndi. لو لم يخلق الله نارا لو لم يخلق الله نارا لو لم يخلق الله نارا لكان النظر الى وجهك يا ملك الموت عذابا اكمغو كجومبا مر وجهنم جلي مungu kaumba moro wa jahannam shahatso ambamri angale visage yako basibo malakul mauti ya tutosha tu ikayedo mro wa jahannam ha ila adhabu ezila tsuru ende mro chodokuti yeroho ito dota kujato ishe lata mba harufu bofu iyo kata le kalima la ilaha ila Allah ule mro chodi diwaza ay nyezi mga mba yisabitu Allah ulazina amano bil kawli sabit fil hayati dunia wa fil akhir Yo ya Qur'an yitimza aya yeyo. Mwenyezi Mungu amba yuthabbit. Ujamaa yuthabbit. Yuthabbitu Allah alladhina amanu bil qawli thabit fi hayati ad-dunya fi al-akhir. Ujamaa aya yeyo. Rahana jawta afana jawta fsir aya au kana ikamro no malakul mauti haina mbarongo iloha rimwe servo yesel de yobango. Ah, tuambie ke sed de yobango. Mémoire yo tsifase. E kama la kulmoti hajaze suruwa nziroza. Haina mbanongo waka hijuwa mbutu ediwaza. Ledzina lako kudadu uzisa uparando yiranzi wa shile. Tuangalia mna example mtiti dunia ngo torturewa iliwe leo. Utujambabufu nje leo. Mbutu ujua hatorturewa dunia ni hata halatse ya kili. Ngo zujua yuza kutujua. Mbutu hatu la prizo hatorturewa hata ya kili menye. Haruha mjufumu. Aniswa marungo za batani. Mrujwa hare masindano ya ujufumo hamenyolo ya kiri. Mrujwa hare masindano. Yukiri. Ha? Wakunga mwishele yusi kuya lapita linor. Rani jendeli ya zikabari. Afana mnisami mnike mna ilmini utiawa nite mna example. Mwishele yako nafubale suala ilo. Nyinga mwishele lapita linor. Lapita linor. Mwishele lapita linor. Mwanamshe marabu. Basaka na manzani wa himkumori. Mwanamshi mwarabu wojwe ni. Haka na mazetwani. Hasubilo ni mazetwani haka udo mtabishi. Haka udo rama hiyo na umenya zindu na urendaje na problem. Mwanamshi moto. Mwanamshi jweni. Haka na mrumme. Mazetwani yao ya mjilia ya menyele ya ndola ya menyele zendongo pia. Uzaya ya menyele zao zendongo pia msajaja. Mwishilo mwanamshi moto mara. Subhanallah. Haka na mwanzanu wa hemu kumuri. Basabi hula pita le nor. Fanyo
Udumrani hatu ya kartie noru. Udumrani. Basabi yukone apitali noru. Basende hati mwanamisho hatilua. Indini umihononi. Hatilua mino tie mihononi mindu. Harumashi itanda. Ukabala juha mu. Madoktoru mbibala juha mu. Ambe ula katimeme. Wambange bidua vya kwa kwa lapitala huwa jufumu. Madoktoru. Wambange bidua vya kwa lapitala huwa jufumu. Wada huna mbanu ikatimu jufumu. Wameze tuwani. Wambanu. Rifanya analizi wa ikatimu masha hitu. Wambanyo maze tuwani. Ndiye mtabisha hu. Kwa jakubani madoktoru. Wambange bidua vya kwa lapitala huwa jufumu. Shange bidua kali miwaranza rama na sindanu zaidi. Kwa sindanu tuzu kwa kumbuto juzu wa mwona. Wala mbuka jajua mu. Mraja rama sindanu. Hamenyo ya kili. Ndugu wange na problemu wanakuwa tujua kale maze twani wa remember sindano wa tamru ujufumo wa kweli na balamba kataka mjufumo mabwana wati tuwafanyula hizo na watoto wanashe na wanaume hizo mtu banaka na benduka umtabicha jaru mwa sindano nziro amenyasha hicho basi ili ntimiza mna kiso umtitiwe mna example wa rujo hende leda rasambabi afarjo kwa jeza dunga zaheze desi ya zasa ze joko dungeza dunga subhanallah basi emotu manamshu emwanzani wahi mkumori ajani parusi kuwa mwishileyo ajani par Bofunga mwuta hongaru mwuta hawa. Riupara hata kartupa. Tamba yode namna. Meka mrungu ni tahu mruta abia. Sese, alhamdulillah. Ah, riupara hata kartupa yode namna. Meka mrungu ni paru mruta abia. Mruha nti mesaji, mruta abia, vokali. Hata mruta abia mba mruani parisi. Auka rahisi tihinu. Ah, kairi zorana hata. Je, rahisi tihinu. Urahisi tihinu.